atatujulisha wale aspirants ambao wanatafuta viti ya ubunge MCA ili wote wapate nafasi kujitaja. Asante, mtulie tu, itakuwa sawa. Haya. Wananchi wa Kajiado wa mjambo. Hebu tusalimieni hapa. God is good and all the time. Haya, tujaribu arambe. Arambe! Kenya kwanza. Arambe! Kenya kwanza. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Nimewaletea siasa. Na najua mnataka kusikia siasa. Mimi siku ya na nyama nimekula hapa wakati nimefika. Mimi nimejaa siasa ndani yangu. Nini nimesikia ule mzee wa kitenda mwili nilikuwa naye hapa. Nikimuuza hawe rais mara ya nne. Alikuja hapa na anataka kuja hapa kuambia haelewi siasa ya bottom up ni nini. Nimwambie kitenda mwili wananchi wa Kenya kuanzia hapa na Manga wanaelewa siasa ya bottom up. Ni kuweka pesa mfukoni, kutoa juu, kuleta kwa mwananchi wa kawaida. Na ndio tunasema bottom. Tunasema asiye bottom. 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 Mimi nataka mnijibu maswali manne. Na ninawapatia jibu. Jibu yenyewe ni kitendawili. Mnakumbuka mwaka 1982? Nani alijaribu kuchukua serikali ya Moi kwa nguvu? Simuseme asikie. Hadi nani? Hadi nani? Nani alienda Thika na kijana wa Malwa kwa uchaguzi wa Fort Kenya? Maneno sikuri akiwa pale akawapiga wakatoroka. Huyo anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya, mwaka 2002 Kibaki akamweka kwa serikali yake wakawa washirika. Maliza miaka mitano akang'oka akaenda. Anaitwa nani? Mwaka 2007 nyinyi mnakumbuka nani alimwale reli? Nani alifanya wananchi wapigane? Nani alikataa matokeo ya mheshimiwa Kibaki? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwaka 2013 akatuongoza Muthama akiwa mmoja wao. Matokea Uhuru Muingai Kinyata. Huyo jamaa anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwaka 2017 juzi akakataa matokeo ya Uhuru akaenda akajiapisha kwa kutumia njia ya mkato, njia ya magendo, njia ya kuharibu taifa letu. Huyo anaitwa nani? Arabu anataka kuwatuambia anaunganisha Kenya. Niwaulize, basi mzee anasaini kuongoza Kenya, nionyesheni aseni. Ya mwisho, nyinyi wananchi, na waomba kwa hekima kuu, hapa Tanzania jirani zetu wana makabila 145. Sisi hapa kwetu hapa ni makabila 46. Ukivuka ile mpaka pale pembeni kwenda hivi, huwezi kujua huyu ni Mchaka, huyu ni Masai, huyu sijui ni nini, huyu ni Mbidia. Hapo inakuwa ni Watanzania. Mimi nawaomba kutoka, tuchukue uhuru wetu. Tuliitwa Wakikuyu, tukaitwa Wakamba, tukaitwa Wajaluo, tukaitwa Wapokomo, tukaitwa hii. Kutoka leo, maana sisi tumeungana. Wengine tumekataa siasa ya kikabila. Hata wengine wakituona hapo wanasema tumeacha jamii zetu. Nataka kusema wakati umefika, sisi kama Wakenya tuweke Kenya mbele, tusahau tofauti za kikabila, tuungane tuwe taifa moja.